Eh bwana, sasa hizo mawe mkimaliza mdosi sinakwambia anakuja. Aje. Hizo zimebaki kidogo. Hizo zimebaki kidogo mpange haraka haraka. Hizo mpange haraka haraka. Alafu hizi mtabidi mfagie hapa. Wacha nikwambie kitu. Wacha niwaambie kitu. Mwacha niwaambie kitu. Unaona mdosi? Ujamaa mkimfanyia kazi vizuri, ujamaa atawapeleka US. Mdosi wangu na mdosi sana kuunga na Rosafi. Mbona tatuunganisha visa kwa US? Ninakwambia hata bwana nyinyi maboys wangu. Unafikia mbona? Unafikia mbona nilikuita ile job? Sasa kuna siku nilikuja hapa bwana. Kwanza yeye yezi foreman lakini ana click. Acha madharau. Acha madharau. Bwana mumalize malize, wacha niangalie mdosi hapa nje. Lakini nimeshtamba. Sana. Sawa. Last time I fight. Yes. Yeah. Adi ma ver. In ma fine. Yes. Adi ma ver. Adi ma ver. Okay, teacher. I do wonder. You clear the house. Yes. I love tidy people. Yes. Give you way. Don't you funde mele kanya. So what are these sand doing here? Yes. Magona go call kai. Oh. Go call to school. Oh, Jesus. Wabogolo. Yes, kijana. Watch well, Tango, you good? Ketmano, we move some dosi. Mdosi, I'm good. Mdosi. Mdosi, I'm good. Denare. They are fine, Baba. They are fine. Yes. I hear Okaku Tio, Winjo. Yes. Now it is the weekend. I need to go and enjoy yourself. Like today is a weekend, I just need to go like, you have fun. Hey, Silly, what are you doing, Mdosi, man? I didn't know, Dalo Manatium Django for long, man. Yeah. I was like, Mdosi, you have fun. Mdosi. You know what? I'm going to prove it, Mdosi, so that I can like... Mdosi, Mdosi. Mdosi, I inspire sana. Unani inspire. I love it. Your story unani inspire. Oh. Hey. Hey, Mdosi, Mungu akubariki. Mungu akuonekanie Mdosi wangu. Asante sana Mdosi. Mdosi asante sana. Mungu akubariki akuonekanie. Hakuna madosi wengi aufanye hivi Mdosi. Mdosi wangu mimi. Mimi hapa sasa umenitendea vizuri sana Mdosi. Asante sana. Hey. Mdosi asante sana. Mungu akuonekanie. Eh? Yeah? You can't eat a bit of a tea. Mdosi ya Mdosi, Mdosi hapa leo utaniua. Eh Mdosi hapa. Mdosi mimi siwezi kuibia. Eh? Hata mama si ulisema ile siku alileta 500 stones. Huyu kijana si alileta 400 na si hata sikuambia Mdosi alileta 400 stones. Mdosi ya Mdosi ulileta 500. Ah? Oh, ile. Ah. Mdosi ni vile hao watu tumefanya. Eh! Dola! Eh! Dola! Mdosi, huyu jamaa anataka anga bibi yako, Mdosi. Mdosi, Mdosi huyu jamaa. No, chill man, chill man. Si udongo ni biro kae, chingma ni biro cha. My teach my biro timu ka. Mdosi, you can't be poor, you can't do something short. Mdosi. Well, chill man, chill. No, chill. Exodus. Mdosi. Mdosi. Mdosi chengma ni mbibu kibire titi, mane badamu biro ngeo site ya. Nayudi kachagi madam. Nayudi ki madam erum. Nayudi kode erum kato. No. Mdosi nayudi erum, Mdosi nayudi erum. Kenu nayudi kumulo madam, nayudi kumulo madam. Madam, yise ni mbibu, watakune, seka bu. No. Numulo madam. Wijo, know what? Numulo madam. Security? Arrest this lady. You guys? Do na yudi kode. Do kuru pesa bwana. Exodus. Do na yudi kode room kuch. No, Mdosi. Do no mulo mulo. Do no mulo mulo lwe. Mdosi bwana. Mdosi. Mdosi.